Kavyokuwa shwari. Mbali na mtazamaji ni kwamba mtu mmoja amefariki baada ya kuhusika kwenye ajali baada ya gari lilikuwa kiendesha kubingiria na kuingia mtoni. Gari hilo likosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa katika barabara kuu ya Namanga kwenye daraja la mto Ole Kajwado, kilomita chache kutoka mji wa Kajiado. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kwamba mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 40 alikuwa kiendesha gari hilo huku watu wengine wanne waliokuwa kwenye gari hilo wakiponea kifo. Wakati na overtake truck ikabidi kuanza nisimame. Wakati nilisimama ndio huyu jamaa venye alikanyaga emergency akaanza kuyumba yumba, akaporomoka mpaka akaanguka upande huo. Hata walikuwa watu tano, wengine wamepelekwa hospitali. Kuna road mbili imetokea hapa mbio sana, ambayo ilikuwa hii gari inajaribu kuhepa kuingia katikati ya hiyo magari. Sijui vile ilifanya naye ikaingia katikati ya gari ikajaribu kuepuka, ndio ikaruka barabara pande hii. Na hii gari ilikuwa mbio sana. Kulingana na vile ilikuja haingeweza ku control, dereva angeweza, na ndio hiyo dereva ndio aliaga.